Isaya sura ya 54. It says verse 1. Isaya 54 mstari wa kwanza anasema, kwa kisa naomba basi hiyo maiki wakati mnajiandaa. Some. Isaya 54 mstari wa kwanza anasema, imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko watoto wake yeye aliyeolewa, asema Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor, Mwambie jirani, every season of barrenness in my life, kila jira ya ugumba au utasa katika maisha yako has come to an end. Yamefika mwisho. In the mighty name Katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. I prophesy. Ninatabiri juu ya maisha yako. Ninatabiri juu ya biashara yako. Ninatabiri juu ya watoto wako. Kila majira ya utasa yamefika mwisho. Katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo. Tamka kwamba mwaka huu is my year of expansion. Ni mwaka wangu wa kutanuka. This decade, second half of the year, nusu ya mwaka huu I will see growth. Nitaenda kuona ongezeko. Naenda kuona kutanuka pande zote. Katika jina tabiri, jitabirie. Tamka ninatanuka. Tamka ninaongezeko. Katika jina la Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Alizofunza kwamba nobody asili ya asili iyo habari iyo habari alizofunza nisije nikaipiga dunia kwa laana. Hallelujah. Hallelujah. That means our lives can fall under a curse. Kumbe nchi yetu inaweza ikaanguka katika laana when we ignore pindi tunapowadharau au wapuuza the labor of our father. Yale mateso ya baba zetu. Something can happen in our lives. Vitu vinaweza kutokea katika maisha yetu. Curses can become permanent in our lives. Laana inaweza ikawa ya kudumu katika maisha yetu. When we ignore the input of our fathers. Pindi tunapopuuza vile walivyowekeza uwekezaji wa baba zetu. When we read the 10 commandments. When we read the 10 commandments. Tunaposoma zile amri 10. After God has finished talking about himself. Mungu alipomaliza kuzungumzia juu ya yeye. He talks about our parents. Akazungumzia juu ya wazazi. Honor your father and mother. Heshimu baba na mama yako. That you may live long. Ili uishi miaka mingi. Hallelujah. Hallelujah. So that means it's our relationship to fathers. Hii inamaanisha kama uhusiano wetu na baba zetu is directly proportional to our success. Kama imeelekezwa moja kwa moja kwenye mafanikio juu ya maisha yetu. Success and prosperity. Mafanikio na mafanikio. Unajua kuna kipindi ambacho I was very big. Kuna muda ambao nilikuwa kubwa nene sana. So I lost a lot of that weight. Nimepoteza ule uzito sana. So I drink tea from time to time. Kuna kunywa chai, yani msishangae anapokunywa chai mara kwa mara. Kwa masikio yetu Mungu. Our fathers, baba zetu wametuambia the deeds you did in their days of tendo uliyotenda siku zao za kale. We have heard with our ears. Tumesikia kwa masikio yetu. Our fathers, baba zetu wametuambia sisi. Later on, baadaye I will show you why we miss mantles. Nitakuonyesha kwa nini tunakosa ile, why there is no transforming of the transfer of the anointing. Hakuna ile hali ya uhamisho, upako kuhama kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine.
Hallelujah. Hallelujah. But I want to show you what happens when we forget our Nataka fathers. nikuonyeshe nini kinachotokea tunaposahau baba zetu. We have heard with our ears, oh God. Tumesikia kwa masikio yetu, Mungu. Our fathers have told us. Baba zetu wametuambia The deeds you did in their days. mambo uliyofanya siku zao. In the days of old. Katika siku za kale. In the days of old. Katika siku za kale. That it says you drove out the nations with your hand. Wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa. But then you planted. Ukawalisha wao. You afflicted the peoples and cast them out. Wewe uliwatesa watu wa nchi ukawaeneza wao. Verse 3. Mstari wa 3. For they did not gain possession of the land by their own sword. Maana si kwa upanga wao walivyoimiliki nchi. Nor did their own arm save them. Wala si mkono wao uliowaokoa. But it was your right hand. Bali mkono wako wa kuume. Your arm. Mkono wako. And the light of your countenance. Na mkono wako na nuru ya uso wako. Because you favored them. Kwa kuwa uliwaridhia. That was the secret. Siri. Their fathers told them. Baba zao waliwaambia. We didn't possess this land. Hatukuimiliki nchi hii. Because we were very strong. Kwa sababu tulikuwa na nguvu sana. Because we were very powerful. Kwa sababu tulikuwa na uwezo. We possessed this land. Tulimiliki nchi hii. Because of our relationship. Kwa sababu ya uhusiano wetu na Mungu. But and then when we read in the book of Exodus, lakini kwa sababu kitabu cha Kutoka, when the children of Israel were about to leave Egypt, wana wa Israeli walipokuwa wanakaribia kutoka Misri, there was the unleavened bread. Kulikuwa kuna mkate usiotiwa chachu. And then they had to apply blood on the lentils of their doorposts. Pardon? Aha, ile tendo la kuweka damu kwenye mimo ya milango. And then God said to them, na Mungu akawaambia, when the children ask you, watoto wenu wakiwauliza, what this is, hii ni nini? Tell them. Waambie, that was transferring victory from one generation to the next. Ilikuwa ni kuhamisha ushindi kutoka kizazi kimoja. When the children of Israel, wana wa Israeli, were crossing the Jordan into the promised land. Walipokuwa wanavuka Jordan kwenda kwenye nchi ya ahadi. And the Jordan River was dried up. Mto Jordan ulipokuwa umekauka ili wapite. And they had the 12 stones on the riverbed. Wakiwa wamerusha mawe 12. It was a sign. Ilikuwa ni ishara to the next generation, kwa kizazi kinachokuja, and to the generations to come, kizazi kitakachofuata, the victories that were accomplished by the name of God, ushindi uliokamilishwa kwa the jina la Bwana, source of the victories, msingi wa ushindi. This is why hii ndio maana the modern church has lost the power of God. Kanisa la sasa limepoteza because we have abandoned kwa sababu our fathers. tumetelekeza baba We zetu. have abandoned the foundation of Tumetelekeza mwanzo msingi wa baba zetu. So what happens? Nini kinatokea When we forget our fathers? Tunaposahau baba zetu. Ask your neighbor. Muulize jirani. Have you ever thought about that question? Umewahi kufikiria juu ya swali hilo? What would happen? Nini kitatokea when we forget our fathers? Tunaposahau baba zetu. And I'm going to give you an example. Nataka kwenda kukupa mfano. As he died, mara tu alipokufa, as soon as he had passed away, alipoondoka, because the stories were not being told anymore. Kwa sababu zile habari hazikuendelea tena kuelezewa kwa watoto. You see, the Bible says, angalia Biblia inasema, acknowledge those who labor among you. Watambue wale waliopata mateso kwa ajili yako. Acknowledge those who labor among you. Watambueni wale walioteseka kwa ajili yenu. So that generation, hicho kizazi, forgot the fathers of the house. Kikamsahau baba wa nyumba. They forgot Gideon. Wakamsahau Gideon. You see, when they forgot Gideon, walipomsahau Gideon, they actually forgot their God. Wakawa wameshamsahau Mungu wao. God always uses men. Mungu anaheshimu watu wake. Mungu hutumia watu wake. God uses his servants. Mungu anatumia watumishi wake. We have Bishop Ndonde. Tunaye Bishop Ndonde. We have Bishop Beatus. Tunaye Bishop Beatus. We have Bishop Ephraim. Tunaye Bishop Ephraim. We have Apostle Kachali. Tunaye Mtume Kachali. Hallelujah. Hallelujah. These are fathers. Hawa ni mababa. Under our father. Juu chini ya mababa zetu. If you remove this foundation, ukiondoa msingi huu, there is a very high probability kuna uwezekano mkubwa the church will go left. Kanisa litageuka mbali na Mungu. And so we have a new generation. Tunacho kizazi kipya. My generation. Kizazi changu. Of new apostles. Cha mitume wake. They were born yesterday. Waliozaliwa jana. They got born again yesterday. Walizaliwa jana. Today they were prophets. Wameokoka jana, leo wanabii. Kesho ni mitume. The day after that they became archbishops. Kesho kutwa bishop wa kimataifa. They were not even bishop. Hawajawahi kuwa bishop, wamepaa. They go straight to archbishop.
wamepitiliza kwenye kuwa haki. So when they come to sit, wanapokuja kukaa and they are listening to Bishop Lawrence, wanapomsikia Bishop wanasema umekuwa you are not current. Wewe sio wa sasa. Kitu na wakati zilipita. Na ndio kosa la generation yetu. Na hilo ndio kosa la kizazi chetu. Hallelujah. Hallelujah. It's the biggest mistake. Kama kuna kosa kubwa. Hatuwezi tumia watumishi jinsi tunavyotumia viatu. We cannot be servants the way you use your wife. No, we cannot treat the servants of God. Okay, hatuwezi kuwa, we can't. Hawezi kuwatumia watumishi wa Mungu jinsi unatumia viatu. Kama unavyotumia viatu vyetu. This are foundation. Huu ni msingi upon which your soul is built. Ambao juu yake nafsi yako imejengwa. You see, I never knew of any church called Restoration Bible Church. I didn't know. Sikuwahi kujua kanisa nyingine nje ya Restoration Bible Church. But one day I was praying. Siku moja nilikuwa naomba. You see, God anointed me when I was 15 years old. Mungu alinipaka mafuta nikiwa na miaka 15. I started holding meetings when I was 15. Kwa nikutana Mungu nikiwa Power meeting. Nikiwa kwenye mkutano. Mikutano za mimi. Mikutano za mimi. Okay. Manifestations. Ule udhihirisho akiwa na miaka 15. I had a certain kind of name. Nilikuwa na jina fulani. It's a long story. Ni hadithi ndefu. But in 2000 I think it was 2009. Mwaka 2009. I was praying. Niko naomba. It was in March. I was praying. Ilikuwa mwezi wa 3 nilikuwa naomba. And then I saw a vision. Nikaona maono. Red soil. Udongo mwekundu. And it was written Zambia. Na iliandikwa Zambia. And it was written living water. Na ikaandikwa living water. 2009. I never I have never heard of any such. Why kuwa na muunganiko. At that time I was functioning as an evangelist. Wakati nilikuwa nafanya kazi kama mwinjilisti. In fact, at that time, kama wakati ule I was being approached by channels to preach on television. Alikuwa anaitwa kuhubiri kwenye television. I was being approached to start having programs on television. Ni kama alikuwa ametokea kuanza exactly hivyo vipindi vya kuhubiri kwenye television. And from my own country I began to have a very big following. Kwa namna nchi yangu ilivyo nilianza kuwa na wafuasi. So God shows me. Mungu akanionyesha. This was a vision. Kulikuwa ni katika maono. And in fact it was about this time. Ilikuwa mida kama hii ya jioni kama hii. I remember because I was by the window. Nakumbuka kwa sababu nilikuwa nimesimama dirishani. Shot in front of me. Na maono yakaonyeshwa mbele yangu. And I was sat on the floor. Na nikawa nimeanguka. I was sat on the floor. Nilikuwa nimekaa sakafuni. And as I was praying, nikiwa naomba, I felt the Lord directing me in that direction. Nikaanza kuona Mungu ananielekeza kwa mwelekeo. Lakini sikuwa naelewa nafikaje. Regardless of the ministry I was given, pamoja na huduma niliyopewa, there was something that I needed. Kuna kitu nilikuwa nahitaji that I did not have. ambacho sikuwa nacho. I did not have a father. Sikuwa na baba. You see, God gave me a father. Mungu akanipa baba. But I despised my father. Lakini nikampuuza baba. Tell you true stories. Nataka nikwambie hadithi ya ukweli. You see, I went to a church before I come back to this story. I went Kaenda kwenye kanisa yetu kabla sijarudi kwenye hadithi. In those days I used to wear earring. I don't wear it anymore. I used to wear earring. Alikuwa anavaa earring. Ndio maana amebadilisha na mwendo. Alikuwa anavaa eleni. I was wearing an earring. I used to wear earring. Alikuwa anavaa eleni. So I went to this church. Nikaenda kwenye ile kanisa. I was taken to this church. Nikaambia kwenye kanisa. And then I was on the lift. Alikuwa amesimama kwenye lift. My earring. Amevaa eleni. Chewing gum. Anatafuna ile gym. And then this man enters in the lift. Kuna mtu akawa ameingia kwenye lift. Our father, baba yetu, taught us to always respect men of God. Babake mzazi alimfundisha siku zote kuheshimu watumishi. I quickly realized I was a man of God. Nikatambua wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa kaimeza ile Big G bazoka. Hallelujah. Hallelujah. And so the man of God never said anything. Yule mtumishi wa Mungu alikuwa amesema chochote. So we went to this building. Tukaenda kwenye hilo jengo. He turned out he was the pastor. I realized later he was the pastor. Nikaja kutambua baadaye kama ni mchungaji. And they were teaching. Alikuwa anafundisha. My heart open. I could hear what they were saying. Moyo wangu ukafunguka nikawa nasikia anachosema. Mungu akanifanya nisikie anachosema. Nikasikia anachosema. So when I heard what they were saying, niliposikia alichokuwa anasema, I said to the pastor, nikamwambia mchungaji, from today, kuanzia leo, I am a church member. Mimi ni mshirika wako. And then I said number 2. Nikasema namba 2. Because where they were meeting, kwa sababu kulikuwa kuna huo mkutano. They were gathering. It was a rented place. Ilikuwa ni sehemu ambayo wanakodisha. Ndio. So I said I'll be picking your equipment. Nikasema nitakuwa nabeba vifaa vyangu Sunday morning. Jumapili asubuhi. But I actually lived 150 kilometers away.
lakini ni umbali wa kilomita 150 150. Where my home was ambako anakotokea nyumbani kwake. So you know, pastors, people always promise us things. Unajua wachungaji wanaahidiwa na watu we have learned never to take to heart what you tell us. Tunakwambia Mungu akubariki, lakini unajua there's a question mark. Yani wachungaji tunapewa ahadi nyingi ambazo hazitimii. Kwa hiyo anasema Mungu akubariki, lakini kunakuwa na kiulizo. So the following Sunday, siku Jumapili iliyofuata, I drove from Sheffield. My city is called Sheffield. Mji anaoishi unaitwa Sheffield. Akawa ameendesha gari kutoka kwenye mji wake Sheffield to where he was Coventry. Mtu anaitwa Coventry. I left home at 6. I used to drive very fast. I left home at 6. Alikuwa na speed sana kuendesha. It was 6:30. Aliondoka saa 12:30. And I arrived at my pastor's door at 7:30 sharp. Saa 1:30 akawa kwenye mlango wa mchungaji. Akagonga mlango. Sir, I'm here. Nikamwambia mzee, niko hapa With my earring. na eleni yangu. So I said, and he was very shocked. He was na akastuka kwa sababu hakuwa ametarajia. put the equipment in. Akaweka vifaa vyake kwenye gari. Later on I will show you. Baadaye nitakuonyesha. Sons must serve in their father's service. Watoto lazima watumike kwenye huduma za baba. Qualify them for an anointing. Hiyo ndio inayokufanya ufae kupokea We are upako. going to see. Tutaona. I'm dealing with what happens when we forget. Na nitakujia hiyo point, nataka nielezee nini yanatokea tukiwasahau. Hallelujah. Hallelujah. So what happened was, kilichotokea ni hiki. and then as we began to speak, tulipoanza kuzungumza, and because of my character, kwa sababu ya tabia you yangu. know, Baba Tumindike said something this morning. Unajua Baba Tumindike kuna kitu amesema asubuhi. About impartation. Ile uachilio wa He uambukizo. said just be around. Asema uwe tu pamoja karibu. I was around the man of God. Nilikuwa pamoja na yule I live mtu. 150 kilometers away. Naishi kilomita But people in 150. the city thought I lived in the city. Lakini watu wa mji walidhani Because whatever the man of God wanted, kwa sababu popote alipokuwa anataka I was there with him. nilikuwepo. So I remember, Nakumbuka because of my earring, kwa sababu ya heleni there zangu wasn't anything they could give me in the church to do. hakuna walichokuwa nipe cha kufanya kanisa. And my temperament. Na hasira zake hulka zake, okay. My temperament, so you couldn't make me usher. Yani hakukuwa na kazi ambayo ungeweza kufanya. Yani siga. So the only work I created my own office. Kwa akajitengenezea ofisi yake mwenyewe binafsi. Transport department. Huduma ya usafiri. Na gari yangu. Kwa na gari yake. I pick the bishop and his family. Namchukua bishop na familia yake. I take him to church. Namchukua kanisani. With my earring. Na eleni zangu. But as I walk with this man, nilipokuwa natembea na huyu mtu, one day I came to see him. Siku moja nilikuja kumuona. Tunatengeneza hila au jama dhidi ya. So Shechem went to speak against his father's house. Shechem wakaenda kutengeneza hiyo hila dhidi ya nyumba ya baba yake. And convince the people. Akashawishi watu to turn against him. Kugeuka kinyume na baba yake. To turn against his house. Kugeuka kinyume na nyumba yake. And then what happened is, nini kilichotokea? They killed all the 70 children. Wakaua watoto 70. Verse 20, we go to verse 20. Chapter 9 verse 20. So Waamuzi sura ya 9 mstari wa 20. Anasema hivi. So this is chapter 9. Chapter 9. Tell your neighbor. Mwambie jirani. Neighbor. When we forget our fathers, tunaposahau baba zetu, we open a legal ground. Tunaweka uwanja huru niite. Legal ground. Okay. Tunahalalisha au sema kuhalalisha. Unahalalisha. Yes. You give legal ground. Unatoa uhalali for a curse to rest on your life. Laana kukaa katika maisha. Even some of us are here. Inawezekana hata wengine wetu hapa. We don't relate well with our biological parents. Hatuna mahusiano mazuri na wazazi wa kimwili. That's the legal right. Hiyo ni kibali. That the legal right for a curse to settle in your life. Ni kibali cha laana kukaa. You see, Jotham pronounced a curse. Jotham alitamka laana. And that curse went into effect. Na ile laana ikaenda kusababisha athari. How do we know it went into effect? Tunajuaje ilileta madhara? When we forget our fathers, tunaposahau mababa zetu, we open the door to the spirit of ill will. Tunaweka mlango wazi wa roho ya hila. The spirit of ill will. Roho ya hila. Roho ya kutakiana mabaya. Badala ya kutakiana mema. Mabaya.
Muda wote wanatakia mabaya. They are always planning against me. Makanisa yataanza. Unafungua kanisa. Lakini hayo makanisa they are full of conflicts. Yamejaa migogoro. Inside that, if you check very well, na ukiangalia sana ndani, there is misalignment with fathers. Kuna hali ya mkao sio mzuri na mababa. Are we together? So God sent a spirit of ill will. Mungu akatuma hiyo roho ya kutakiana mabaya. And the spirit of ill will, hiyo roho ya kutakiana mabaya, was going to cause the men of Shechem to fight. Ikaenda kusababisha watu wa Shechem kuanza kupigana na Abimelech. Aliyeua watoto wa Gideon. Hallelujah. Hallelujah. No amount of prayer, hakuna kiwango cha maombi, will remove you from this. Kitakachokuondoa kutoka katika hiyo roho. No amount of prayer, hakuna kiwango cha maombi, will stop the spirit of itakayozuia hiyo roho ya kutakiana mabaya. The only solution is to align yourself kutengeneza vizuri na mababa. I was with Daddy Nwaka, I was with Bishop Nwaka. Nilikuwa na baba Nwaka, Bishop Nwaka. I was there, he told me, akaniambia, my son, mwanangu, I have been in the ministry for nearly 40 years. Nimekuwa katika huduma kwa karibu miaka 40. It's about 8 years ago. Miaka kama 8 iliyopita. Since I've been in the ministry. Akasema nimekuwa katika huduma nearly 40 years. Karibu miaka 40. You see that man? Unaona yule mtu? My son, he will never rise. Kamwe hatainuka. He will never rise. Kamwe hatainuka. He will never become anything. Kamwe hatakuwa kitu chochote. You know, sometimes unajua kuna anointings. Kuna anointing na kuna anointing level. Yani anointing zina viwango. In my presence this what was spoken. Katika mbele ya uwepo wangu haya maneno yaliyatamka. Na akaniambia, you see that church? Unaona ile kanisa? Itafifia na ipotee. Wow. If I am the father, kama mimi ni baba, na kama nina authority, na kama nina mamlaka, huyo mtumishi kwanza amegonjeka, sasa anaugua, ya pili anafifia. A spirit of ill will, roho ya kutakiana mabaya. Watu. Yes, you gather the spirit of ill will. Roho ya kutakiana mabaya inaanza. You see, this now even helps us as apostles, pastors, to understand what's going on in our lives. Hii inatusaidia wachungaji, mitume kuelewa nini kinachoendelea. What was your foundation? How did you start? Singi wako ni upi? Ulianzaje? By the way, hata hivyo, remember I told you I was offended by that man of God. Kumbuka nilikwambia nilikwazwa na yule mtu wa Mungu. I fixed it. Nilitengeneza. And we're in good relationship. Na tuna uhusiano mzuri. Wow. Nataka niwape ushauri. This pulpit. There are two things that are here. The blessing or the curse, depending on how you relate. Baraka, laana inategemea ni vipi mnavyohusiana. I will show you. Nitawaonyesha. Kwa sababu mna tusaidia kuleta uwepo wa Mungu. Kiburi aina fulani, some kind of pride and arrogance enters into your heart. Kwa sababu mnasaidia kuleta uwepo wa Mungu, kuna kipindi kiburi fulani kinaanza kuingia kwenye mioyo. It enters your heart. Inaingia kwenye mioyo. And then you begin to look at yourself, Bishop. Na unaanza kumwangalia Bishop Ndote. This Bishop doesn't know. Huyo hajui. That it is because of the way I see. Kwa sababu ya kazi nzuri. Kwamba utukufu wa Mungu unatembea. Afunamwambia mke wake, hata mfanye. Hello. A nation that is forgetting their father. Taifa linalowasahau mababa. Why is, let me tell you prophetically what is about to happen. Nataka nikwambie kiunabii yepi yanayotokea. Europe is about to yanayotokea Ulaya. Europe is about to burn with fire. Europe karibu inalipuka. I prophesied by the grace of God. Ninatabiri kwa No, I prophesied about this. Okay, nilitabiri mwaka 2020. What we see in Ukraine. Unaoona Ukraine leo mwaka 2020 nilitabiri. I prophesied about the economies. Nilitabiri kwa habari ya uchumi wao. 2020 we have it on 2020. Europe is about to burn. Europe karibu inaungua au inapaswa. It's about to burn. Sasa migration itakuwa inatoka huko inakuja. Kwa watu watakuwa natoka kule
kuja huku, sio sahihi. Kwa nini? They forgot the foundation. Wamesahau msingi wa baba zao, msingi wa Injili. Msingi wa Injili. And when you have fathers telling you the truth, baba wanapokuambia ukweli, unawaambia nyamaza. Kwa anasema zamani ilikuwa si watu wanatoka huku kwenda Ulaya. Ulaya ndio wataanza kutoka kule kuja huku. Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor. Mwambie jirani, I need to fix up. Nahitaji kuweka mambo sawa. Number 3. Number 3. What happens when we forget fathers? Nini kinachotokea tukisahau mababa? We lose strategic relationships that build the kingdom. Tunapoteza shabaha. Tunapoteza mkakati. Okay. Tunapoteza mkakati na uhusiano na ufalme. Hallelujah. Hallelujah. Important strategic relationships. Ule mkakati wa muhimu katika ufalme. Sawa? Let me tell you something which I will show you later. Ngoja nikwambie kitu ambacho nitakuonyesha baadaye. I will begin with the inheritance of the anointing. Nilikuwa na uzungumzia habari ya urithi wa upako. Mwaka 2018 I went to Zambia. Nilienda Zambia. And in Zambia, kule Zambia, you know they always give you protocol and whatever. So escort wa utaratibu na kadhalika. So we are speaking with protocol people. Kwa tunaongelea watu wa protokali. We just talk. Hivi protocol Kiswahili tunasema itifaki, yes. We just speak. And then after a few years, baada ya miaka michache, I went back. Nikaenda tena. But I went to a different level of nikaenda nikiwa na mafuta tofauti na ile ya mwanzo, upako wa juu. What they didn't realize, kitu ambacho hawakutambua, was my association with my bishop. Ilikuwa ni uhusiano wangu na bishop. You see, unaona, the prophetic oil, mafuta ya kinabii, came from prophetic and traveling evangelistic oil. huo mafuta ya kiinjilisti ilikuja kutoka kwa Baba Nwaka. Lakini ishara, ijabu na miujiza, Baba tumwilike. Association, ushirika, association, ushirika. Sasa wakati Bishop Ifrani, kama wakati Bishop Ifrani, nisahau mababa zetu. In the last 3-4 months, I've been more than 6. Miezi mitatu minne iliyopita, more than 6 countries. Yani amekuwa katika nchi kama 6. 6 weeks, 6-7 weeks. Wiki 6 au 7. Alafu napeleka baba zetu. Naendelea kama Bishop ya Tuesday. Usiwe na kiburi. Usiwe na kiburi. Don't forget. Usisahau. You will lose strategic relationship. Utapoteza ule mkakati, uhusiano wa kimkakati. You know, our Bishop Beatrice. You know how I found him? Unajua nilipataje? Walikuja kutoka Tanzania. Because when you forget the foundation of fathers, you will destroy strategic relationships. Atakata mahusiano ya kimkakati. They came to Zambia. Walikuja Zambia. And I had a room. Nilikuwa na chumba. And so usually they put me on a seat to sit on. Mara nyingi wananiweka kwenye kiti kukaa. In fact, even Bishop Ifrani at the time. That's how I met it. Hata Bishop Ifrani nilivyo nikutana na hawa wawili. This protocol, are they okay? How can you take a young man? Hizi itifaki anasema sawa, ni nzuri, lakini zinasumbua. Utamchukuaje kijana afu unamkalisha kwenye siti? Bishops mweka kwa mchanga. Alafu mabishop mweka kwenye mchanga kule. Ikakataa kukaa. Ndio bishop usipokaa hapo unakufa. Iko bishop kwa wewe, usipokaa hapa basi tuna shida. And move. Nikatoka. Who knew? Nani alijua That this relationship kwamba huu uhusiano would be the way I ended up here. Ungekuwa ni njia imekuishia. Now formally introduced me to Bishop Tumudi. Rasmi wakanitambulisha kwa Baba Tumudi. Na akamwambia he is the one that was talking about. Akaniambia ndio huyu ndio nilikuwa namzungumzia. Bwana alisema nimekutana kijana, namuona kama Gideon ni mwanangu. Anavyonitreat. Kwa siku anatuona ndo akasema bea huyu hapana, nilikuwa namsimulia. Hallelujah. Hallelujah. Are you getting blessed? Unabarikiwa? Are you upset? Au mnajisikia vibaya?
chapter 10. Sura ya 10. Strategic relationship. Baba alikuwa anaheshimu uhusiano wa kimkakati. Daudi. Fathers have a viewpoint that differs from yours. Mababa wana mtazamo ambao unatofautiana na wako. And most times. Na mara nyingi inakuwa hivyo. So David says, oh, you know, he was my friend. Daudi akasema, oh, alikuwa rafiki yangu. Wacha niende kumpa pole. Ngoja niende kumpa pole. Hallelujah. Hallelujah. But something happened along the line. Kuna kitu kikatokea hapo katikati. Labda baba Hanuni hakumwambia kuhusu David. Inawezekana baba Hanuni hakuwahi kumwambia juu ya David. Kwamba this is my friend. Proverbs, the book of Proverbs says, kitabu cha Mithali kinasema, don't forget your friend or your father's friend. Anasema kitabu cha Mithali kinasema usimsahau rafiki au rafiki wa baba. Hallelujah. Hallelujah. Don't forget. Usisahau. So they forgot. Walisahau. And when they forgot, waliposahau, they had a certain attitude. Kuna hali fulani, tabia fulani. Hallelujah. Hallelujah. And this is what happened. Hii ndio iliyotokea. So let's go there. So David sent by the hand of his servants to comfort him. I mean, verse 2. Mstari wa pili, Samuel wa pili sura 10. Anasema hivi, naye Daudi akasema, nitamtendea wema Hanuni mwana wa Nahasi kama babaye alivyonitendea wema mimi. Basi Daudi akatuma kwa mkono wa watumishi wake ili kumtuliza kwa habari za babaye. Wakaja watumishi wa Daudi katika nchi ya wana wa Amoni. And the princes of the people of Ammon said to Hanun their lord, do you think that David really honors your father because he has sent comforters to you? Yes. Lakini wakuu wa wana wa Amoni wakamwambia Hanuni bwana wao, je, waona ya kuwa Daudi anamheshimu babaye kwa kutuma kwako wafariji? Je, Daudi hakuwapeleka watumishi wake kwako ili kuangalia mji na kuupeleleza na kuuangamiza? Kusahau baba zetu. Natafuta visingizio kusahau. We are looking for reasons to forget. Tunatafuta sababu za kusahau baba zetu. We are looking for reasons not to acknowledge. Tunaanza kutafuta visingizio vya kutokuwatambua. How are you going to be blessed? Utabarikiwaje sasa? And this is how he responded. Na hivi ndio namna alivyoitikia. Angalia majibu yake. Therefore Hanun took David's servants, shaved off their beards, cut off their garments in the middle and their buttocks and sent them away. Verse 4. Basi Hanuni akawatoa hao watumishi wa Daudi, akawanyoa nusu ya ndevu zao, akawakatia nguo zao katikati, hata matakoni, akawatoa waende zao. Unajua huko anabaki. Yaani that was the height of aibu. Ilikuwa ni aibu nzito mno. It's like an African father amevaa rinda dress. Yaani baba wa Kiafrika amevalia lijoho. No, the woman's dress. Alikuwa anavaa majoho kama ya wanawake, kama gauni. Alafu amepiga nini? Lipstick. Alafu amepiga na lipstick, amependeza. Hallelujah. Hallelujah. And this was the response. Huu ndio ule mwitikio uliotokea. Angalia verse 5. Watu walipomwambia Daudi habari hizo, akatuma watu kuwalaki, kwa sababu watu hao walikuwa wametahayarika sana. Mfalme akasema, ngojeni Yeriko hata mtakapoota ndevu zenu ndipo mrudi. Listen to this. When the people of Ammon saw that they had made themselves repulsive to David, the people of Ammon sent and hired the Syrians of Rehob and the Syrians of Zobah, 20,000 foot soldiers, and from the king of Maacah and 1,000 men. Namba 6. Na wana wa Amoni walipoona ya kuwa wamekuwa machukizo kwa Daudi, wana wa Amoni wakatuma na kuwaajiri wa Shami wa Bethlehemu na wa Shami wa Soba askari 20,000, na mfalme wa Maaka mwenye watu 1,000, na watu wa Tobu watu 12,000. Hallelujah. The kindness of Nahash, wema wa Nahash, was forgotten by the next generation. Kwa umesahauliwa na kizazi kilichofuata. Because we forget, kwa sababu tumesahau the kindness of our father, wema wa baba zetu, we are about to destroy, tunaelekea kuharibu strategic relationships, ule uhusiano wa kimkakati. Let me even bring it closer to home. Ngoja nilete hii. Ili kanisa, this church is also in Zambia. Liko Zambia pia. But if we don't watch out, lakini tusipokuwa makini, tutasahau, we will forget that we are brothers.
tutasahau kama sisi ni ndugu na tutagawanya kanisa. Tutagawanya kanisa. Just one careless response will destroy 40 years of labor or more. Kwa uzembe mdogo tunaweza tukaharibu ile mateso yao yote. Mahusiano. Hallelujah. Mahusiano ya? I will build this church. Upon this rock I will build this church. Mahusiano? Aha, mahusiano waliyogharamia kwa mateso kwa miaka mingi. Yesu akasema nalijenga kanisa langu juu ya huu mwamba, malango ya kuzimu hayatalishinda. Mtazamo wa Mungu juu ya kanisa ni la kudumu mpaka anaporudi. Lakini kama sisi wana hatuko makini, tutaharibu ile miaka ya kazi. In this church I can see. Katika kanisa hili naweza nikaona many of you found your husbands and your wives from this church. Wengi wenu mmepata wake na waume ndani. And your children became cousins, brothers, sisters. Na watoto wenu wamekuwa mababa au shangazi. We are in danger of destroying our whole generation. Tuko katika hatari ya kuharibu kizazi chetu chote. Destroy strategic relationships. Kuharibu ile mahusiano ya kimkakati. So now we don't talk anymore. Tunajua tuzungumzi tena. Why? Kwa nini? One careless word. Uzembe mmoja. One careless word. Neno moja la uzembe la kutokuwa makini. One careless word. Neno moja tu la kiuzembe. One careless action. Vitendo hizi vya kukosa umakini. Moja tu, lazima tuwe makini. Not to destroy. Tusiharibu What has been built. Kile kilichojengwa. But upon this foundation, lakini juu ya huu msingi we should be able to step to the next level. Tunaweza tukaingia kwenye juu ya msingi huu. ABC. How are we going to look like in 40 years later? Tunaenda kuonekanaje miaka 40 inayokuja? Are we going to disappear? Tunaenda kupotea? Are we going to grow in? Au tunaenda kukua katika utukufu? Are we going to grow in power? Tunaenda kukua katika nguvu. Tunaenda kukua katika neema. Wapi jirani? We must not forget. Lazima tusisahau msingi wa baba zetu. We must not forget. Lazima tusisahau yale mateso ya baba zetu. I'm not the one who's preaching, it's Christ. Okay, I'm not preaching really. Sihubiri dini. I'm preaching Christ. Ninamhubiri Kristo. I'm securing our future. Ninalinda hatima yetu. You see, Bishop Tumwinike. Unaona baba Tumwinike And Bishop Nwaka. Na Bishop Nwaka. Didn't know when they were meeting. Hawakujua that there was a young man from the United Kingdom. Kwamba kuna kijana wanaye kutoka Uingereza. Mungu alikuwa na mwanadamu. Aje awe baraka. Aje awe baraka Lewis. Hallelujah. Hallelujah. So it is some other strategy. Ina maana kuna mikakati mingine. Kuna miosoro mingine mikakati inayokuja. We are talking about expanding our church. Tunaangalia hiyo kutanua kanisa letu. Sasa tunasema hatuna hela. Sometimes you say we have no money. But we don't understand. Lakini tuelewe. That because of this strategy. Kwa sababu kwa hiyo mkakati wa nyumba ya Mungu imeshajengwa. Kuanzia kwenye msingi wa kiroho imeshajengwa. It's done. Imeshafanyika. Tunatengeneza. Tunatengeneza ilishatengenezwa. So we must understand. Hii lazima tuelewe. This is why we are struggling. Hapa ndio tunapo. We have abandoned. Tumetelekeza. Those important principles. Hii ni kanuni za muhimu sana. Hallelujah. Hallelujah. Are you getting blessed? Mnabarikiwa? The reply of Hanun. The reply of Hanun. Aha, mwitikio wa Hanuni. Mtoto wa Amon tuliyemsoma. Led to territorial losses. Ikapelekea kupoteza utawala. Territories. There was a loss of territories. Kulikuwa kuna tawala nyingi, kuna miji. Hizi miliki, okay? Kulikuwa kuna miliki nyingi zikapotea. Nasema tulikuwa na kanisa Zanzibar haipo, tulikuwa na kanisa Iringa haipo. Hallelujah. Tuko pamoja. We cannot forget.
forget. Hatuwezi kusahau. If these fathers by their lives have demonstrated genuine love, kama hii hao baba zetu kupitia maisha yao, they have wametuonyesha upendo wa kweli. Baba zetu kupitia maisha yao wametuonyesha upendo wa kweli. Asema hakuna pendo, no greater love has any man than to lay down his life for his brethren. Hakuna pendo kubwa kama hili la mtu kuyatoa maisha yake kwa ajili ya ndugu zake. In their lives and in our lives. Na wamedhihirisha kwenye maisha yao na maisha yetu. Kama tukisahau na tukisahau yao mafundisho, we experience territory. Tutaanza kuona miliki zikipotea. Is it because I'm not prophesying new houses and new cars? Au kwa sababu sitabiri juu ya nyumba mpya na magari mapya ndio maana tuko kile. Ile nyumba ambayo na nini ipo kwa haya maneno ambayo. You don't. Hallelujah. Touch your neighbor. Mguse jirani yako. Don't be careless with your words. Mwambie uwe makini na maneno yako, sio mzee. When you pick up your phone, unaposhika simu, what are you telling people about RBC? Unawaambia nini juu ya RBC? What are you telling people about Bishop Ephraim? Unawaambia nini juu ya Ephraim? What are you telling people about Bishop? Unawaambia nini juu ya Bishop Ndonde? Tunajishimba tu. Yes. Destroy ourselves. Tunajaribu sisi wenyewe. Hallelujah. Hallelujah. Kusahau baba zao. We give birth to unnecessary conflicts. Tunapowasahau wazazi tunajiingiza katika migogoro isiyokuwa ya lazima. Tunazaa migogoro ambayo haikupaswa kuwapo. Unaona? David sent peace. Daudi amepeleka amani. But alikuwa na ushauri ambao wasn't good counsel, wasn't good wisdom, good advice. Alikuwa na ushauri mzuri. Hakuwa na ushauri mzuri. And he responded in the wrong way. Akajibu kwa njia isiyo sahihi. And he started a new fight. Akaanzisha ugomvi. And in the fight he lost the territory. Na katika ile vita akapoteza miliki. Daudi kapeleka amani, washauri wakamshauri vibaya, akajibu vibaya, matokeo yake akapoteza miliki. Let me tell you something. Nataka nikwambie kitu fulani kabisa. God is not a magician. Mungu sio mchawi. What you have seen that for 40 years. Ulichokiona kwa miaka 40. Even if there is such great anointing. Hata kama kuna upako mkubwa sana. It cannot be returned in one day. Haiwezi karudi kwa sababu. As far as when this earth, because God must work in people's hearts. Kwa sababu Mungu anafanya kazi ndani ya mioyo ya watu. Nasema hitaji ya mapasta. Nasema we don't need those pastors. You know how long it takes to prepare man. Unajua imechukua muda gani Mungu kumwandaa mtumishi? Hapo watakwambia miaka. Yes. Can we think in the right way as a church? Hatuwezi tukafikiria kwa njia sahihi kama kanisa. Can we think in the right way? Tunafikiri katika mtazamo sahihi. Tunaweza tukafikiri vizuri. Tunaweza tukaona mambo tunavyopaswa kuona. Hatutambui namna tunavyofanya. Kuna baadhi ya mipenyo tunaiondoka imaisha watoto wetu. Hallelujah. When we forget fathers and their counsel, mababa na ushauri wao, the work of God will split. Kazi ya Mungu inatawanyika. First Kings chapter 12. Wafalme wa kwanza sura ya 12. And the association of Solomon to David, ambao liliunganishwa na and the association of David of Solomon to David. Na ule ushirika wa Suleiman kwa David. Solomon understood what was important. Suleiman akaelewa mambo gani yaliyo muhimu. That is why God asked, what do you want? Ndio maana Mungu alimuuliza unataka nini? He said, I want you. Akasema nataka hekima na kutaka wewe. Hallelujah. Hallelujah.
But it seems that chain was broken. Lakini inaonekana mnyororo ule ulivunjika. In this particular case, katika kesi hii, it was actually Solomon that abandoned the advice of his father. Ni Suleiman aliyetelekeza ushauri, akasahau ushauri wa babake. When he forgot the advice of his father, aliposahau ushauri wa babake, he opened a legal ground, akafungua ule uhalali au kibali, that the enemy was able to enter in, adui akawa na uwezo wa kuingia, and was preparing to split the kingdom, na akaanza kutawanya ufalme, akawa anajiandaa kutawanya ufalme. So here we come to Rehoboam. Hapa tunaenda kwa Rehoboam. Basi. Okay, let's read them. Let's read from verse 2. Wafalme wa kwanza sura ya 12 inaanzia mstari wa 2. Ikawa Yeroboam mwana wa Nebati alipopata habari, maana alikuwa akaliko Misri, huko alikokimbilia awe mbali. Tunaanzia mstari wa kwanza sura 12. Rehoboam akaenda Shekemu, maana Israeli wote walikuwa wamekwenda Shekemu ili kumfanya mfalme. Jump to verse 3. Mstari wa 3. Verse 4. Yes. Baba yako alilifanya zito kongwa letu, basi sasa utupunguzie utumwa mzito tuliotumikishwa na baba yako, na lile kongwa zito alilotutwika, nasi tutakutumikia. Akawaambia, enendeni zenu hata siku ya 3, kisha mnirudie tena. Watu wakaenda zao. Mfalme Rehoboam akataka shauri kwa wazee waliokuwa wakisimama mbele ya Suleiman baba yake alipokuwa hai, akasema, mwanipa shauri gani ili niwajibu watu hawa? Wakamwambia wakasema, ukikubali kuwa mtumishi wa watu hawa leo na kuwatumikia na kuwajibu na kuwapa maneno mazuri, basi watakuwa watumishi wako daima. Lakini akaliacha shauri lile la wazee. Akalipuuza shauri la wazee, wamepitwa na wakati. Akalipuuza shauri la wazee kwamba wamepitwa na wakati. Akaenda kwa vijana. Alipoenda kwa vijana, vijana wakampa jibu la upumbavu. Hiyo ndio iliyotawanya ugawanya ule ufalme. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. When we forget our fathers, tunaposahau mababa, we become worthless. Tunapoteza thamani. When you forget the counsel of your father, unaposahau ushauri wa baba, you become worthless. Unapoteza thamani. Are you getting blessed? Nabarikiwa. Is it too much? Au nimezidi sana? Ulioendelea katika nyumba ya Mungu ilikuwa ni kutelekeza shauri la mababa. Hallelujah. Hallelujah. This is why I told we have a lot of renegade ministries. Hii ndio maana nikwambia tuna huduma nyingi za waasi. Many of us are going to renegade ministries. Na wengi wetu tunaenda kwenye hizo huduma za waasi. For example, you have come to attend this conference. Kwa mfano umekuja kwenye hii kongamano. But because we have not thrown oil water on you. Sasa kwa sababu hatuja kumwagia mafuta juu yako. And we have not thrown oil on you. Hatujamwaga mafuta juu yako. Hatuja kutabiria. This is not enough. Hii haitoshi. So you will go in your itchy ears. Kwa hiyo utaenda na masikio yanayowasha kutafuta mtu atakayekwambia unachotaka kusikia. Kitu ambacho hauelewi unakokwenda, hawamjui Bwana. Kama ninaweza kukushauri, okay, kama nisipokushauri, kama sikushauri kutembea kwa karibu na Mungu wako, kama siwezi kukushauri wewe kutembea na Bwana, karibu na Bwana, sina maana yani ukuwepo hapo kwenye madhabahu. Hivi ndivyo watoto wa Eli. And so this was symptoms. Hizi ndio dalili of the lost presence of God. Ya kupoteza uwepo wa Mungu. So a generation that forgets fathers, kizazi kinachosahau mababa, loses the presence. Kinapoteza uwepo. Let us go to 1 Samuel chapter 2 verse 34. Twende Samuel wa pili. Again you can read these stories for yourself. Utasoma hii hadithi kwa mwenyewe. On your own. Hallelujah. Utasoma mwenyewe. Are we there? Tuko pamoja?
Read verse 34. Chapter 2 verse 34. Ile urithisho wa imani wa kizazi. Unavunjwa kwa habari ya ule urithisho kutoka kizazi kimoja kwenda kingine. One day I told a pastor, I told a bishop. Siku moja nimwambia askofu. I told a bishop. Nikamwambia alikuwa ni bishop. I said, you have made a novice mistake. Kama umefanya novice. Makosa ya kitoto. Umefanya makosa ya kitoto. Ya kijinga. This is what I did when I was very. Kambia nilifanya nikiwa mdogo. And I said, at your age, what you have done? Katika umri wako unafanya nini? Never recover. Hautarudi. He has never recovered. Hujawahi kukaa vizuri, hautakuja kukaa vizuri. Lost a potential. Poteza. Hallelujah. Hallelujah. Aliye na masikio asikie. Wow. Hallelujah. Hallelujah. Let's go to Samuel chapter 8 verse 1. Samuel wa kwanza sura ya 8 mstari wa kwanza. Biblia inasema hata Samuel alipokuwa mzee aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli. Now it came to pass when Samuel was old that he made his sons judges over Israel too. Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoel, na jina la wa pili Abia, walikuwa waamuzi katika Beersheba. Ila wanawe hawakuenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Waliacha shauri la baba yao, wakasahau nini baba wao alichowaambia. Baba yao alipokuwa anakaribia kumfanya Sauli kuwa mfalme, kumpaka mafuta, he said to them, akawaambia, if I have stolen anyone's donkey, kama nimeiba punda wa mtu yoyote, tell me now that I may restore it. Niambie ili nimrudishe. Inamaanisha wale hiyo tabia hawakuiga kwa baba yao. Yes. They didn't learn that behavior from their father, but they forgot about what their father taught them. Walisahau juu ya kile baba wao alichowaambia. And so by doing so, kwa kufanya hivyo, they disinherited themselves. Wakajitenga wenyewe na ule urithi. Look at this. Angalia hii. Then all the elders of Israel gathered together and came to Samuel at Ramah and said to him. Ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samuel huko Rama. Wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Hallelujah. Verse 6. Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samuel waliposema, tupe mfalme atuamue. Naye Samuel akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samuel, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalo kuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. But the thing displeased Samuel when they said, give us a king to judge us. So Samuel prayed to the Lord, and the Lord said to Samuel, heed the voice of the people. Notice, heed the voice of the people in all that they say to you, for they have not rejected you, but they have rejected me, that I shall not reign over them. Mungu akamwambia, sikiliza sauti ya hawa watu, kwa sababu sio wewe waliokukataa, wamenikataa mimi nisiwe mfalme juu yao. They moved the nation from the perfect will of God to the permissive will of God. Wakalitoa taifa kutoka kwenye mpango kamili wa Mungu, wakaliingiza permissive will. Kama wakaleta kwenye mapenzi yao, wakalitoa kwenye mapenzi, isiwe taifa la Mungu, liwe ni taifa permissive. Yani aliwavumilia tu. Okay, like when he told them about divorce, he says it was not so. Kama ambapo Yesu alisema alipozungumzia juu ya taraka, akasema juu ya mabega yao, juu ya msingi nimesimama. I went to preach somewhere. Kuna mahali nienda kuhubiri. Kuna mtu akaniita. They asked me, are you Bishop Mwaka's son? Akasema ni mtoto wa Bishop Mwaka. And I was interested. I said, why? Nikasema kwa nini? This anointing, we know it. Akasema upako tunaujua. Wow. Yeah. Sikuwa nimejitambulisha. I didn't introduce myself. Church. Kanisa, we must step into higher realms. Lazima tupande kwenye kiwango cha juu cha utukufu.
Hallelujah. Haleluya. I think I'm out of time. Nafikiri niko nje ya muda. So the Lord bless you. Mungu awabariki. I will see you tomorrow. Mtawaona kesho.